Mama kiroba chako hicho kiroba chako. Kubatie. Jamani. Mke toka nimemkabidhi Mercedes hata kwenda chumbani. Nimemwangalia huko yupo. Yaani gari kaisusa kabisa sasa hizi. Basi langu ile hapa. John. Ona huyo. Haya joke jamani. Mke wangu. Ndio ni Mercedes Benz. Hiyo ione. Yaani ndio unakae jamani. Mwangalie. Mchungulie ndani na mapulizo yake. Ndio Mercedes Benz mke wangu. Ndio atende kulala. Bado mimi. Hapana, sijakuzoea hivyo bwana. Hebu tukalale, toka. Zima. Sasa taba. Hebu tukaliua jamani. Sawa Mercedes Benz lakini ndio kalale bwana. Jamani minyama hii hapo. Mtoto akichaga huyo. Mama huyo, mama mcharo huyo. Are you happy mke wangu? I'm very very happy. Wewe huyo ni Mercedes mke wangu. Ushazoea magari yako yale. Hii sio Toyota yangu Chiaroka. Hiyo tazima yenyewe. Mambo ya Mercedes ya. Nataka kumtia aibu. Mambo yanajia. Kweli mke wangu. Kalale mke wangu. Jamani. Parking imejaa. Parking imesheheni. Minyama kama yote. Wacha tukale zetu. Watu langu la kichaka. Sema hala. Jamani. Mke toka nimemkabidhi Mercedes hata kwenda chumbani. Nimemwangalia huko yupo. Yaani gari kaisusa kabisa sasa hizi. Basi langu ile hapa. John. Ona huyo. Haya joke jamani. Mke wangu. Ndio ni Mercedes Benz. Hiyo ione. Yaani ndio unakae jamani. Mwangalie. Mchungulie ndani na mapulizo yake. Ndio Mercedes Benz mke wangu. Ndio atende kulala. Bado mimi. Hapana, sijakuzoea hivyo bwana. Hebu tukalale, toka. Zima. Sasa taba. Hebu tukaliua jamani. Sawa Mercedes Benz lakini ndio kalale bwana. Jamani minyama hii hapo. Mtoto akichaga huyo. Mama huyo, mama mcharo huyo. Are you happy mke wangu? I'm very very happy. Wewe huyo ni Mercedes mke wangu. Ushazoea magari yako yale. Hii sio Toyota yangu Chiaroka. Hiyo tazima yenyewe. Mambo ya Mercedes ya. Nataka kumtia aibu. Mambo yanajia. Kweli mke wangu. Kalale mke wangu. Jamani. Parking imejaa. Parking imesheheni. Minyama kama yote. Wacha tukale zetu. Watu langu la kichaka. Sema hala. Bana, moja kati ya siku ambayo ilikuwa ni siku ya furaha sana katika maisha ya kwake Mwijaku pamoja na mpenzi wake Alicia. Sasa ilikuwa ni siku ya jana ambako aliweza kumfanyia surprise, na surprise hiyo iliweza kuambatana na gari la Mercedes, na mpaka katika usiku wa jana inavyoonekana kwamba Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye alikuwepo anajaribu kufuatilia mke wake yuko wapi. Moja kati ya video ambayo alikuwa amepost katika ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba tangu ni mzawadie mke wangu basi amegoma kwenda kulala. Hii ikiwa na maana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na furaha sana katika siku ya jana, na usiku wa jana ulikuwa umeenda vizuri kiasi cha kwamba furaha yao walishindwa kuificha. Wote kwa pamoja, kulikuwa kuna watu tofauti nyumbani, huku akiwa ameambatana na Stan Bakola na waimbaji wengine wengi walikuwa wamekuja pale kwa ajili angalau
ya kuifanya siku hiyo iende poa na iende kuwa siku nzuri sana kwenye maisha yao. Ni moja kati ya matukio ambayo ni mazuri kwenye maisha ya kwake Mwijaku, lakini pia ni moja kati ya matukio ni mazuri katika maisha ya kwake Alicia's. Sababu ni maneno mengi ambayo ameweza kuyaongea, lakini pia amejaribu kusema tu kwamba ni milioni 87 leo naikabidhi kwa mke wangu muda huu, asante sana Mungu, love you Alice. Alice ni mpenzi wake, mtoto wa Kichaga huyu, na mwishoni kabisa katika posti yake akaweka alhamdulillah, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho ameweza kukifanya katika siku hii ya leo. Ni ishara tu ameamua kumuonyesha mpenzi wake kwa tukio hili ambalo muda mrefu kidogo alikuwa ameshindwa kabisa kulifanya katika maisha yake, kumzawadia gari la gharama kiasi hichi. Basi katika siku ya leo basi ameweza kukabidhi, ikiwa kama ishara ya upendo wa kwake pamoja na mpenzi wake kuweza kumvumilia katika kipindi chote. Bana, Stan Bakola tangu wawepo karibu na Mwijaku kwa hivi sasa ni watu ambao wameweza kupokea matangazo mbalimbali. Mpaka kwa hivi sasa kuna Quality Chai ambayo basi Stan pia ni moja kati ya ambassador katika timu hii. Mwijaku pia ni moja kati ya ambassador katika timu hii. Wote kwa pamoja wanajaribu kupush biashara mbalimbali ambazo zipo katika nchi ya Tanzania. Mimi naamini kwamba kupitia Mwijaku pia kupitia Baba Levo kuna watu wengine wengi ambao wameweza kupata angalau mwanga wa nini cha kufanya katika mji wa Dar es Salaam na nini cha kuacha katika mji wa Dar es Salaam. Yote kwa pamoja ikiwa tu ni namna ya kujipatia riziki ya kila siku. Na ndio maana unajaribu kumuona Stan akiwa karibu na Mwijaku kwa namna moja au nyingine, kumpa angalau shavu pale ambapo itatokea basi kumetokea changamoto yoyote au kumetokea fursa yoyote, basi Mwijaku anampushia pia naye Stan aweze kujipatia riziki kwa namna moja au nyingine. Katika miji mbalimbali kumekuwa na mtindo kwamba influencers huwa wanaconnectiana wao kwa wao. Yaani wao kwa mfano kama Baba Levo wamekuwa wakimconnectia, wamekuwa wakisumbuana na Mwijaku, lakini pia kuna mabosi ambao wamekuwa wakiwahitaji wote kwa pamoja. Kwa hiyo hata tunavyomuona Stan yupo karibu na Mwijaku, hii ni njia kwamba anajaribu kuipeleka hii influencing power kwa vijana wengine ambao ni generation ya sasa. Bana, mimi naamini kwamba kuanzia hivi sasa Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye ataaminika sana kwa hichi ambacho ameweza kukifanya kwa mpenzi wake, pamoja na kwamba katika huko mahakamani kuna kesi ambayo inazidi kusikilizwa, hususan katika wale ambao walikuwa wanamgombania yeye Mwijaku katika namna moja au nyingine, katika masuala ambayo ni ya kimahusiano. Wengi wao mpaka kwa muda huu shauri lao lazidi kusikilizwa, na juzi tu tumeweza kuona posti zao. Je, Mwijaku naye atahusishwa katika hili? Je, waliomzalilisha watachukuliwa hatua gani? Basi mimi nafikiri kwamba nitakusogezea yote ambayo yatajiri, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.